tumerudi Tanzania kipindi daladala kama ndo unashoninga bahati mbaya umekosa magazeti lakini sio mbaya maana umeikuta mada kwanza inataka kwanza. Mimi tunaanza na nini? Sasa hivi tunazungumzia mada inayosema kuhusu usajili wa biashara. Je, kuna haja kusajili biashara zetu hapa nyumbani Tanzania? Si kama ni wamachinga, kama ni wafanyabiashara wadogo wadogo, kama ni makampuni, tunaelewa umuhimu wa hili swala linafanyika, biashara ziko ina ngapi na Watanzania wasajili, kwa wamachinga watu walikuwa nao wasajiliwe, sokoni watu wanasajiliwa na faida gani na hasara za kusajili biashara zetu? Sajili biashara ina maana kwamba ujulikane kwa mnafanya biashara gani. Na itasaidia na serikali kupata kodi yake na nini. Kwa sababu utakavyosajili inabidi lazima uandike detail kwamba unapatikana wapi. Kijiwe chako kiko wapi? Unauzaje? Kituo cha kazi kiko wapi? Kwa usajili unapewa namba ya usajili. Unapewa namba ya usajili. Kama mtu anasajili biashara kama na misingi ya wale wanaosajili wakafuatilia taratibu vizuri, itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini tatizo ni kwamba kuna vitu fulani ambavyo vinatendeka kwamba usajili wenyewe kwanza kuupata ni vigumu, lazima utumie gharama kubwa zaidi mpaka upate usajili. Kila mtu anayefanya biashara lazima awe msajiliwa. Biashara zote kwa maana hiyo lazima ziwe zimesajiliwa. Biashara hizi kubwa kubwa au wenye makampuni zile ambazo zinatambulika ni wale ambao wanalipia kodi na sehemu ambazo zimeandaliwa kufanya biashara kama Karume, Kariakoo. Kuna biashara nyingine za mtaji mdogo sana, kwa mfano kama vitumbua. Sababu muuza vitumbua huwezi kwenda kumsajili sababu biashara yake nayo kesho ipo kesho haipo. Kwa hiyo kuna wale wafanya biashara wenye mitaji mikubwa kidogo, wale ni muhimu kusajiliwa kwa sababu hata serikali nayo inakuwa urahisi zaidi kumpata mtu. Kwanza unamtambua yuko sehemu gani anafanya biashara, alafu unapomsajili manake ukishamtambua inakuwa rahisi kwako hata kukusanyaji wa kodi. Shushe watu alafu mada iendelee. Tumerudi Tanzania kipindi daladala, mada tunayozungumzia ni usajili wa biashara zetu hapa nyumbani. Kama unavyofahamu daladala inaongea masuala mengi na leo tuko kiuchumi zaidi. Tuangalie biashara za Tanzania zimesajiliwa. Wewe mama mwenye duka lako hapo mtaa kushoto hapo Tandale, wewe ambaye una supermarket yako Mwenge na hata wewe mwenye kampuni kubwa hapo Kariakoo, je, umesajili biashara yako? Kuna faida gani? Inasaidia nini serikali? Je, sisi wa biashara ndogo ndogo turuhusiwe tusajiliwe tusilipe kodi na kadhalika? Hebu tuongee na Watanzania tufahamu. Sasa mtu kama anauza mihogo mpaka asajiliwe, hiyo pesa kweli ya mihogo hali yenyewe unajua uchumi kweli ataweza kusajiliwa mpaka alipe afu na yeye apate kinachokidhi? Kuna wale ambao wanauza miogo kama wanavyosema, lakini wanakuwa na mtaji mkubwa. Kwa wanauza miogo hapa labda sehemu fulani, unakuta magari yanayopitisha miogo huku ni makubwa kabisa na mwaga sehemu moja. Kwa hiyo unaona kila mtu alipisha kodi na sajiliwa. Kwa sababu daladala inafanya kazi na wadau tofauti, tukiwa na lengo la kuelimisha jamii zaidi. Hebu tuna mlinga yetu ni Azihi Mwami ambaye ni mfanyabiashara. Atuambie kuhusu usajili ukoje, faida zake. Tumsikie alafu turudi kwenye daladala na kuongea na Watanzania. Tupate bari mbali mbali mpya tupmaze. Daladala nana mokaise. Kwa kweli kwa wafanya biashara wadogo wadogo hasa machinga kuna umuhimu wa kusajili kwa sababu kuna faida zake, lakini tatizo lao ni kwamba wanashindwa kusajili kwa sababu ya maeneo location ambayo wanakuepo yanakuwa hayana uhakika. Kwa hiyo wakisajili kutakuwa na matatizo mengi, takuwa wanahamahama mara wamehamishwa mara hivi. Sasa hili ni tatizo ambalo linawakwamisha sana kusajili biashara zao, lakini wengi wanaanza kuelewa. Hata mimi pia ni mfanyabiashara, nafahamu faida za kusajili. Mojawapo kubwa ni kutambulika na serikali kwamba unaendesha kisheria na unaweza kupata fursa nyingine za kutambuliwa kama mabenki labda na kadhalika. Nyuzi za kitaa hata nyuzi za superstar kila kona tapita cha kitakubarisha tu. Wewe yule nyie wote. So sit back relax kwenye hii daladala. Hasara hizo kubwa zinatokana na kutokusajili ni kwamba wafanyabiashara sasa wengine hawaoni tofauti ya wale waliosajili na wale ambao hawajasajili, wanashindwa. Sasa hapa inasababishwa na serikali yenyewe, baada ya watu waliokuwa tayari wamejisajili hawajapata huduma nyingine zozote ambazo serikali inatakiwa itoe sasa kwa wale wafanyabiashara ambao wamesajiliwa. Tunashauri serikali watafutie maeneo wale wafanyabiashara wadogo wapate maeneo ambayo wanaweza kujisajili wasipate usumbufu wa kuendesha biashara zao.
Tubuda Tanzania ameona fanya biashara huyu Mr. Azihi akiongea faida ambazo anaona za kusajili biashara. Tuko na Tanzania tuongee biashara zetu zimesajiliwa zina faida gani na tufanye nini kuyasimisha biashara tunazotoa kwa jamii. Faida ya kusajiliwa ni kutambulika kiserikali na ukishasajili kutambulika huku ni nini? Yaani kuna faida gani? Inapunguza usumbufu hasa pale unapotaka kwenda kwenye kutafuta mikopo kwenye taasisi za fedha. Maswali mengi yanajibika baada ya wewe pale kusajiliwa. Kwa mfano kama nasikia kuna leseni ya nguvu kazi, TIN namba ya nguvu kazi. Ile ndio hapo tunapotengeneza rushwa kwa sababu ile inabidi kwanza utoe pesa sijui wanavyofanya, lakini mimi ninavyojua TIN namba ambayo kama umesajili TIN namba ni bure, leseni ni bure. Mtu atakayekuambia sema mimi TIN namba nimetoa pesa, basi huyo labda hajasajili. Sasa fidia kuto kusajili adhabu yake naona ndio anamkamata kwenye pesa. Ni lazima kusajili biashara kwa sababu gani? Kuna faida zake nyingi sana kwa wewe unayesajili na kwa yule anayekusajili. Kusajili biashara maana yake ni kutambulisha biashara yako, kutambulisha jina lako la biashara, kutambulisha eneo lako la biashara. Unalitambulisha kwa nani? Kwa walaji, kwa mabenki na kwa serikali, na faida zake zinajulikana. Isipokuwa biashara kama ya vitumbua, labda kile kitendo kama hujiamini ile mfanya biashara kwamba manake wapo wauza vitumbua wakaanga miogo ambao wanakaanga siku nyingi, yani siku zote kama biashara yake ni hiyo, yule anaweza akasajili. Lakini yule akusema najaribu leo, yule anaweza akakwambia kwamba ngumu kwake kusajili. Usajili unaenda Blela, unaomba fomu ya kusajili na jina la biashara kulingana na udogo wako. Manake kuna jina la biashara na kampuni. Asa kama vibiashara vidogo vidogo wa machinga sijui mangi nani itakuwa business name. Unaenda unachukua fomu unajaza kulingana na maswali walivyoandika kwenye ile fomu, ukishamaliza unaenda unalipia shilingi 6,000 tu basi. Kiwango cha kodi kinatozwa kulingana na mtaji wa mtu. Mitaji ambayo iko chini ya 500,000 nafikiri wanakadiriwa tu kwamba kwa mwaka unatakiwa kutalipa na shilingi 30,000. Ni kodi ya makadirio. Lakini kwa mitaji inaanzia 500,000 kwenda juu, pale kuna kiwango cha kodi ambacho unapaswa kulipa kutokana na na mauzo yako. Tani watu wanaisia pia. Hebu twende tuwasikie alafu turudi na kuendelea na mada. Dala dala nana moka ise tulia joje kitengeze sa tupate. Biashara yote ni muhimu kusajili kwa sababu gani? Inakulinda wewe mfanya biashara. Kuna biashara nyingine ambayo inatakiwa isajiliwe na kuna biashara nyingine ambayo haitakiwi kusajiliwa kwa kweli. Kutokana na mfumo wenyewe kwanza kusajili unakuwa mzunguko mkubwa sana. Sababu kodi inakwenda kwa ili tusaidie sisi alafu na sisi tuweze kulipa kodi. Kwa hiyo unajua ukisajili tatizo lolote linaweza kupata, ukajua utafuata utaratibu gani ili uweze kupata haki yako. News za kitaa ata news za superstar kila kona tapita chaki takubarisha tu. Maoni ya watu tumeyapata, sasa mada inaendelea. Wajaribu zaidi kuwashawishi au kuelimisha juu ya faida ya usajili. Alafu na wale waliosajiliwa at least wamekuwa napata kidogo kama motisha fulani ka upendeleo. Huwezi ukasema kwamba upewe motisha kwa ajili ya kusajili. Faida ipo kwa wewe mwenyewe. Kwa mfano ukisajili biashara yako, mambo mengine mimi naona yanakuwa mengi rahisi. Kama ukienda kuomba TIN namba, kwa sababu zile fomu za kuomba TIN namba ni lazima ujaze namba ya cheti chako cha usajili. Pale unaweka. Wewe ule usumbufu wa kusema sijui nenda ukalete barua ya mjumbe sijui nini inakuwa hamna. Ile ndio faida ya usajili. Na ukishakusajili itakuwa rahisi hata kwenda kupata mikopo kama nilivyosema nani mmoja wa mwanzo. Kama unafanya biashara alafu una business name au ni limited company, nenda kwenye benki akutambue. Watakuuliza sawa, unataka mkopo wa biashara ya nini? Pia unao uwezo wa kuomba, kwa mfano leo hivi kama shule sijui niseme pahali pengine popote pale mimi nauza chakula, biashara yangu kama sijaisajili inakuwa ngumu kwenda pale kuomba fursa ya kupeleka tenda chakula pale kama sina jina la kampuni au jina la biashara. Kwa hiyo ni moja ya faida ya mimi kusajili. Watanzania, tumefika mwisho wa mada ya kwanza ambayo ni ya kiuchumi zaidi, lakini muhimu kuongelea maana wafanyabiashara wapo na tunafahamu, na wengine ni ndugu zetu au ni sisi Watanzania tunatazama daladala. Kuna umuhimu wa kusajili kama ulisema, nafasi ya kupata mikopo ya kutambulika, ya kupata ya makundi kama SACCOS,
na sehemu za ardhi kama za hii machinga complex, sehemu ya kuwekeza kuweka biashara yako na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu usajili biashara zetu. Ni kweli kabisa. Watanzania wamesema pia serikali ijaribu kufuatilia kwa undani na makini, ili mradi wafanyabiashara wote ambao wana kiwango kikubwa wajisajili, ili mradi pato la taifa liingie kwa wingi. Na pia bibi, ukisajili faida tuzione, kama unalipa kodi, unalipa labda pango na nini, patengenezwe mazingira yawepo, ili sio unatoa tu kodi alafu mfanikio au biashara yako kukua ukoonekane. Tuendelee baada ya mapumziko mafupi na baada ya